Tangu. Eh, nambia kama mtani. Ah, see bwana mtani. Eh, hatari sana kwa kweli. Ehe, naona mwaka huu mna kama mnaelekea vile kuzama. Kwa nini? Ah, kwani uone? Mtani uone mtani anayoendelea huko upande wa pili. Teni bora umenikumbushi mtani. Yaani bora umenikumbushi. Eh, ah sasa hivi sisi tunanenepa. Ah, unanenepa gani bwana? Yaani karibia kajaanza lakini unajiona tayari mtu ushachukua. Sasa ingekuwa sisi mchukuzi zile zote mara nne tungepasuka. Sasa sisi tunachukua mara sita. Mara sita bwana. Aliyesema mara kumi kaja kwetu. Teni sasa hivi mimi nashangaa sana mnajiaibisha sana. Kwa nini? Ah. Mimi kama pale nipopanga pale nyumbani. Eh. Kumbe bwana kuna watu wa Yanga wengi tu pale mpaka mabanda ya uani. Sasa unalala usiku. Hata ile si timu ya wananchi. Wananchi. Sasa mimi nani? Mimi zindiko. Utajua mwenyewe wewe ukitaka kuwa mwananchi ingia klabu ile pale. Yaani saa 8 usiku nimelala. Nasikia makelele. Nikajua labda watu sungusungu wanakimbiza watu. Labda kuna mwizi anakimbizwa. Nini majuzi? Majuzi au usiku? Au ndio system ya sasa hivi. Usiku wa saa 8 usiku. Nasikia kuna kuangalia veti. Eti mnatambulishi mchezaji usiku saa 8 jamani? Sio saa 8, saa 9 bwana. Kweli jamani, kweli kazi ipo. Unajua zamani tulikuwa tunawatambulisha mchana uwanja wa ndege pale. Ndio. Lakini kila kama mchezaji kanaokuja pale tukikapokea akachezi mpira. Sijui walikuwa wanawategea vitu gani yani. Unaona? Tukawaita wale wa Ureno, Kamureno kale kanaotokea Angola kale. Karina usijui kanani kale. Karina. Lina. Kazuri kwao, lakini tulivyokatambulisha tu pale. Tuko wenyewe, sasa sijui jezi nyanyi mnavaga, mnajichomeka, mlafu mnamwaga vitu vyenu, wachezaji hawachezi mpira. Kasema hawa sasa hivi na yule nani yule ambaye anajua mambo ya kule kaja kwetu. Tutawajulia, sasa hivi tunatambulisha wakati mmelala. Wao mlala watu wanatambulisha mwenyewe. Yaani mtaani kuna mtu ambaye anawaongoza pale viongozi kusema kwamba wafanye utaratibu, wengine wanakuwa vinondo. Hakuna kinondo pale. Kwani nakwambia? Hakuna kinondo pale. Sasa huyo mtu unamtuma mtu akanani saa 9. Sasa natakiwa mumtangaze mtu mapema watu tumuone. Saa 9 usiku. Kwani lazima mpaka umuone wewe, si una wachezaji wako na mimi na wachezaji wangu? Kwanza saa 9 zina viashiria vya uchawi. Hakuna uchawi wote. Sisi tunatambulisha vile. Mbona wa viashiria vya uchawi, timu zenye uchawi zilishapigwa faini na FIFA na CAF huko. Zinajulikana. Sijui kama wewe hauko. Sasa kwa nini mtu umtambulishe saa 9 watu wamelala? Saa 9 tukiwatambulisha mchana wanashindwa kucheza mpira, angalia ipe. Katambulishwa mchana wora. Sijui akaja nani Makambe, katambulishwa mchana wora. Makambe. Kaja nani katambulishwa mchana wora. Karinyo kaja katambulishwa mchana wora. Umeona? Sasa mimi mtani nikwambie kitu kimoja. Sasa tunatambulishwa tukiwa mmelala, si ndio tunawaambia. Mtani nikwambie kitu kimoja, sawa? Hivi nyinyi mnavyosajili hivi usiku mna kibali? Sherehe ikifanyiki kikesha inakata kibali cha kukesha. Nyinyi mna kibali cha kukeshesha watu waangalie wachezaji usiku? Sasa wewe polisi. Wewe polisi. Basi mnatulishia fujo, sisi ni simu lalo. Hakuna fujo, nyira reni, sisi wenyewe tunashangilia. Kafiki mtu kaidiwa, eti kumbe anasajili. Yaani bwana, mtani. Alafu jinsi ulivyopitiliza, mmemsajili mpaka mwanamama nani yule Fatuma? Nani? Fatuma ndala ndevu. Nani? Wa kutoka Kongo yule nani? Kongo kuna mtu anaitwa Kafatuma. Mmemsajili nyinyi? Hamna, sio Fatuma bwana. Nani? Yule anaitwa Kadirama Joyce. Sasa kale mwana mama yule wewe bwana. Yule anaitwa Kadirama Joyce. Sasa yule Kadirama huyu anaendea kubeba mimba. Kwa sababu gani? Hii ni mwana mama huyu anajiingiza kwa wanaume kwa nini? Ako kajina. Yeye jina lake lile jingine bwana. Hilo jingine tulitoe. Nani? Yaani Kadirama huyu Joyce huyu. Kumbe ni Joyce. Yaani kama hajapewa mimba na nani huyu? Nani huyu? Nani Bumbuli? Basi atakuja kupewa na nani? Atakuja kupewa mimba na Mayeli. Acha ujinga bwana. Wewe mtani nakuona unazunguka mikoani tu, sijui unakusanya mahindi, sijui nani. Unazunguka mikoani maana umeenda juzi kati umeenda kusajili mchezaji kutoka Mpanda. Unampeleka pale akacheze pale kwa Simba Mpanda. Ni kweli, lakini sasa wewe kutambulishi watu usiko. Kazi tutamjuaje mtu? Au usiku mnavyowatambulisha wanavaa maski au? Mimi naleta international players. International. Wewe mwanangu unazunguka mikoani. Mara uko Mpanda, mara uko Jiji Kigoma, mara sijui uko Sakura Pangani huko unatafuta wachezaji. Mara nakuona na kuangalia mtaani bado una usajili ule wa kizamani bado. Wa kizamani international. Unaniogopi, unatambulisha. Kajitu kamecheza Newcastle. Unaogopa ukimwangalia mchana utamwona huyu boya.
Sasa unamtambushi usiku ili tumuone mzuri. Ah, kuna bwana mtani, hakuna bwana. Unaoni? Wewe tulia safari hii, tulia. Yaani tulia safari ukishika nafasi ya tatu umejitahidi. Mama yangu ukishika kana nafasi ya tatu umejitahidi kwa sababu azamu naye karundika. Karundika sasa. Wewe peke yako ndio unasajili, unapita kwenye mashamba ya mahindi mule unachukua leo cheta jua kupita. Sasa zile azamu pale wakishafika pale wanakula ngano. Eh? Wanakuwa vivu. Wanakula misosi mingi, juisi, maziwa, ngano nini. Paka anakuwa na kistobe. Yaani pale kazamu pale ukimpeleka Morrisoni, bwana atakuwa kama nani nani huyu? Nani? Atakuwa kama Katumbo Yosa. Katumbo Yosa? Yaani kabisa ni kama Morrisoni akai kunenepi. Ah, kuna hiyo bwana. Wewe mtani subiri Karigi kaanze. Karigi kaanze. Au sio? Alafu kakianza utakuja kuniambia ukishika nafasi ya tatu. Ya tatu eh. Maana wenzako umeona kama juzi kati huyo azamu katoa mbali. Okra umemwona kaleta, kwa dunia Okra. Okra. Okra yule. Okra na nini? Okra. Okra si mcheza ka filamu tu. Kwa dunia yule. Kwa dunia, dunia ipi? Ka dunia gani kanachomjua Okra? Okra. Okra si na title ya filamu hiyo bwana wewe nini bwana? Nyinyi mnaokota okota. Mtano. Mchezaji anaitwa Okra. Mtano kweli umeingicho cha kiki. Yaani jinsi unavyojiandaa unarundika watu mpaka wachezaji wako wengine umewasahau. Nani nimemsahau? Umemsahau Makambo? Ha? Nimemsahau vipi? Kama mbona kapa pale? Makambo kaanza kunenepa sasa hivi. Hamna. Wewe subiri mtani. Sisi tunatoka professional players international. Ndio ndio. Wananchi hao. Ndio ndio. Wewe wanaenda mbali kuchukua mchezaji wa mbali. Lakini wewe unapofua wewe unatoka hapa unaenda Mpanda. Umeona? Unaokota pale mchezaji. Ndio. Unaleta. Umetoka Mpanda pale umepita boda la kule ndio umetokea Ujiji. Wewe wazao. Unaleta pale. Hii unachukua jivunio unajivunisha. Wewe ndika wazao. Utalii wa ndani, utalii wa ndani. Wewe unafanya utalii wa ndani. Utalii wa ndani. Wewe usajili, wewe usajili unafanya utalii wa ndani. Utalii wa ndani unachukua wale wanaofundi, wale wanaofaa vizuri. Lakini wewe ngeneka tu. Au hakuna kampunga. Wewe ni ngeneka chukua wafu ukikosa ubingwa. Nasikia msemaji ndo anasajili sasa hivi. Hakuna. Wote wanasajili wote. Hata mimi mwenyewe nina wangu mmoja hapa nitamtambulisha. Ah, mnagawana gawana. Kidogo kidogo si unajua. Msalimie Joyce Mimi nakuja kumposa. Bwana yako kajina yako sikaile mwite ile jina la mbele. Ile jina nani ile Joyce? Usiite ka Joyce bwana mtani. Unajua na mimi mwenyewe naona aibu kweli yule mchezaji akitaji mbele yangu. Sasa mimi huwa nashangaa kwa sababu alizaliwa na mama. Joyce yule. Kwani lazima utaje mtani? Mimi naona aibu pia ujue kwa sababu Joyce. Ewe Mtanzania bwana, naitwa Mutanga Mutangalile yake yeye ngutangalakata bingwa kucheta kibao kata kuleta kata bata karakata mpaka Tegeta utanikuta bwana mjiko mjiko. Wewe Mtanzania, mtoto wa Mama Samia, tarehe 23 mwezi wa 8 kuhesabiwa muhimu, jiandae kwa sensa. Sio ukikaa wao unahesabu kahera tu, unahesabu kahera tu, sasa safari hii tunakuhesabu na wewe. Kuhesabiwa kunasaidia taifa kujua lina idadi ya watu wangapi, tufanye huduma zipi za muhimu, kwa hiyo usikimbie. Kama una wake watatu utakapolala hapo hapo ukiamka tu ujue usubiri usiondoke kwenda kwa mke mwingine uhesabiwe hapo hapo ulipo tujuane tuko wangapi tarehe 23 mwezi wa 8 sensa. Asante za ujiko ujiko.